naogopa, mama alinikataza. Staki, mi nataka. Du, aya, mi nakuja. Muuza duka, nataka pipi za 200. Ah, karibu dada, karibu sana. Pipi hazipatikani mbali huko, ebu njoo karibu. Mimi naogopa, mama alinikataza. Ah, ebu acha zako bwana. Kama alikukataza umekuja kufanya nini hapa? We kama unataka pipi, njoo karibu hapa upate pipi. Vinginevyo, ebu ondoka hapo. Staki, mimi nataka. Ah, kama utaki kuondoka si uje uchukue hiyo pipi. Du, aya mimi nakuja. Sasa unajua pipi zilizopo hapa dukani sio tamu sana. Zile zilizopo store kule ndo tamu zaidi. Kwa hiyo unaonaje twende store nikakupe pipi, eh? Nipatie hiyo pipi ambayo sio tamu. Wewe nenda store, mimi utanikuta hapa. Nani anaweza kaenda store peke yake? Kwanza ondoka hapa. Hakuna pipi. Rudi kwenu.